siku ya leo tunaenda kuchagua eneo lenye kimvuli ili kuweza kututengenezea mbolea yenye rutuba. Kinachotakiwa tunachukua eneo lenye mita moja na nusu kila upande. Wata sasa ni kutindua sentimita 30 kwenda chini. Baada ya kuchimbua na kupata 1.30 cm, tunachofuata sasa ni kutandaza miti. Sasa kinachofuata hapa juu tunawekea majani makavu. Kinachofuata ni kunyunyizia maji. Kinachofuata tunaweka hii mbolea hapa juu. Mbolea ya samadi. Kinachofuata sasa tunaweka udongo wa juu. Hiyo mbolea. Baada ya hapa kinachofuata ni kunyunyizia maji ili iweze kutokota. Sasa tunarudia ile zoezi lile la mwanzo la kuweka majani makavu. Kinachofuata sasa tunaweka haya majani mabichi. Kinachofuata tunarudia tena kuweka majani. Kinachofuata tena ni kuweka mbolea. Kinachofuata sasa ni kuweka udongo juu. Kinachofuata ni kumwagilia maji juu yake.
mwanzo kuweka majani makavu hapa juu. Sasa kinachofuata tunaweka tena majani mabichi. Kuongeza maji ili kuwe na uji uji ule. Baada ya kuweka vitu vyote hivyo, nachomeka hichi kijiti ili kupima joto. Kwa kawaida na kwa kipimo cha watu wa kilimo, komposti hii huwa inatakiwa ifike ukubwa wa kiuno. Sema kwa sababu hatuna material ya kutosha, haiwezi kufika lengo letu. Kwa hiyo tumeona tuachie hapa hapa ambako tumefikia mwafaka kwamba tayari tuna compost yetu moja. Kubwa sasa kinachofuata ni kufunika compost yetu na vitu vya aina mbalimbali ili kuhifadhi joto. Kama majani. Kama majani. Mapua. Kikubwa zoezi letu ya pai tayari. Kikubwa sasa, baada ya wiki moja tutakuwa tunaangalia thermometer ambayo tunaita kipima joto ambayo ni hapa. Ambacho kitakuwa kitakuwa kina joto. Kitakuwa kina joto. Sasa hiyo joto kitakuwa kinapungua siku zikiendelea. Siku hadi siku. Kila wiki tutakuwa tunaangalia thermometer yetu, tukiona unyevunyevu umekwisha ndio tunaanza kutindua. Baada ya wiki sita huo udongo utakuwa tayari kutumika kwa mbolea kwa bustani.